kwa kazi kubwa tunaifanya hapa katika airport, tunafanya uchunguzi wa abiria wote ambao wanaingia nchini kwa lengo la kulinda afya ya jamii. Kuna mfumo ambao tumeutengeneza upo hapa. Kuna na phase mbili. Phase ya kwanza tunafanya uchunguzi wa kiafya wa abiria. Kwa kitaalamu tunasema ni passenger screening. Kwenye passenger screening tunakuwa na hatua ya kwanza, abiria ambaye anatakiwa hajaze fomu yake katika fomu ya mtandaoni, na kuna mfumo ambao umekuwa developed ambao unaitwa online traveler surveillance form. Kwenye huu mfumo, abiria kabla hajaingia nchini, moja ya requirement ya kwanza kabisa inatakiwa ajaze taarifa zake za kiafya online kwa kutumia huo mfumo ambao unapatikana online. Kabla ya kuwa introduced huu mfumo, badala ya kutumia mfumo wa online tulikuwa tunatumia mfumo wa paper based, kwa maana karatasi. Hiyo sasa ilikuwa inapelekea ucheleweshaji wa kutoa huduma kwa abiria. Pia kulikuwa na contact kubwa, kwa sababu mtu anapokuwa na karatasi manake ile leche ya kuweza kufanya contamination inakuwa ni kubwa. Kwa lakini kulingana introduce ya huu mfumo sasa, maana yake ni kwamba ile contamination ya physical contamination inakuwa ni ndogo, kwa maana kila kitu kitakuwa kinafanyika online. Na pia inampunguzia pia abia disturbance, kwa maana tunaelewa kwamba abia anapokuwa ingia nchini anakuwa hana tu fomu za afya, anakuwa na fomu za uhamiaji pamoja na idara zingine. Na pia inatoa fursa kwa abiria kuweza kujaza zile taarifa muda wowote anapokuwa katika nchini kwake. Kwa sio lazima ambapo kwenye mfumo wao walikuwa wanamlazimisha abiria kujaza taarifa zake anapokuwa tu kwenye ndege. Lakini kwenye huu mfumo, abiria unampa fursa ya kuweza kujaza muda wowote ambao anakaribia kuweza kusafiri.